الله أكبر، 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 الله الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Ningependa kutuma ujumbe wangu kwa Wakenya wote na watakia Eid al-Fitr Mubarak, Eid al-Fitr yenye baraka na fanaka, na naombea nchi yetu ya Kenya, nchi iwe nchi yenye amani, baraka na fanaka. Tunashukuru viongozi wetu, hasa viongozi wa county, governor wetu bana Mandago na deputy wake bana Tomno. Na washukuru sana, tumeshirikiana na wao katika muhula mbili ambao wameshika usukani. Walikuwa ni watu wa maana sana, watu wa kujali umma, watu ambao umma wote mbele yao ni wako sawa katika huduma na katika kuwakaribisha. Hasa sisi kama Waislamu wametukaribisha sana, na sisi tumejisikia kwamba sisi tuko nyumbani. Wasingishu na Eldoret ni nyumbani ambayo tuko. Mimi naomba watu wa Wasingishu wote kwamba tuheshimiane kama wenyeji wa Wasingishu. Sisi wote tunaamini Mungu, tuheshimu wale ambao wanaabudu kwa njia tofauti na yetu, ili tushikane kama jamii moja. Shida ambayo tuko nayo ni shida ambayo inakabili watu wote, shida ya ufukara, shida ya madawa ya kulevya, shida ya ukosefu wa ajira. Haya yote ni common denominators ambaye anatuhusu sisi wote, na tushirikiane ili tuweze kuona ya kwamba kwa umoja wetu tutaweza kuyatatua shida ambayo yanakabili jamii. Tunaombea nchi yote iwe nchi iwe ipatikane amani, na uchaguzi huu uwe uchaguzi ambayo ni ya amani kabisa. Maisha itaendelea, uchaguzi utafanyika na maisha itaendelea, na tutazidi kuishi katika sehemu ambayo inaitwa Kenya, ambayo Mwenyezi Mungu ametuweka. Kwa hivyo kama vile governor wetu anasema, tusiweke siasa katika roho, tuweke siasa katika lungs, iwe tupumue tu itoke haraka haraka na maisha uendelee. Na zote tuungane pamoja, tukemee maovu ya jamii ambayo analetwa na wale watu ambao hawaamini Mwenyezi Mungu. Shida ya dawa ya kulevya na pombe, hayo ni watu ambao wamheshimu Mwenyezi Mungu. Tunakemea na kuambia vijana wetu na wote ambao wanahusika kwamba haiwasaidii hata kidogo. Aachane na uovu, tuweze kuishi maisha nzuri na tuweze kumwamini Mwenyezi Mungu na kumfanyia kazi ambayo inainua jina lake.